What's up guys, aboy Kigan Moschino, aboy from Nambale, Nambale Kid. Na karibu kwenye channel yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share. Usikose kusubscribe kwenye bata nyekundu iliyoko chini ya video hii. Kisha ubonyeze kengele itakayokuja. Asante. Rais wa hapa nchini Kenya ambaye ni William Samoei Ruto, na siku ya leo ameweza kuonekana akiendesha pikipiki ya stima, ama kwa kizungu anaiita electric motorbike yake. Na Wakenya wengi wameweza kufurahia jinsi rais huyo alikuwa anaendesha pikipiki hiyo kwa ustadi wa hali ya juu sana. Na Wakenya wengi wameweza kuvutiwa na pikipiki hiyo ambayo ni ya stima. Naam, wanabodaboda wengi pia wameweza kufurahi jinsi pikipiki hiyo imekuja kuwapiga jeki kutokana na gharama ya petroli ya hapa nchini Kenya, ambayo imekuwa kero wao kwa wanabodaboda wa hapa nchini Kenya. Naam, kama hujaweza kupata fursa ya kuweza kutazama video hii, nitakuwa nakuwekea hapa ili mradi pia mtazamaji wangu uweze kuenjoy jinsi rais wetu alikuwa anaendesha hiyo pikipiki kwa ustadi wa hali ya juu sana. Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu. It is either uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende binguni. Ni hayo tu kwa sasa. They call me Kigan Moschino, a boy from Nambale. Until next time, bye bye. Make sure ume subscribe.